uwe tayari kusubiri wakati wako. Ujumbe wa kwanza ulitoka kwa MC. Ukiona someka namna hii. Sasa tumeona muda umeenda sana. Badala dakika 60 tunaomba uongee nusu saa. Nami nikamjibu nikamwambia sawa. Baada ya dakika chache nikapewa kikaratasi kingine. Na chenye kilisomeka hivi: samahani, tunaomba ufupishe, uzungumze kwa dakika 10 tu, manake wakuu wengine bado hawajaongea. Nami kwa upole kabisa nikajibu nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Kama dakika 10 zimepita, nikaona mwandaji anakuja tena, akaniambia, samahani sana Joel, tumeona to cancel presentation yako kwani muda hautoshi kabisa. Aliposema hivyo nikavuta pumzi nzito sana nikamwambia sawa. Ukweli ni kwamba nilijiandaa kweli kweli kwa ajili ya hii siku. Nilitumia masaa mengi sana na isitoshe hawakuwa wamenilipa chochote kile. Nilijigaramia nauli na kila kitu. Ili niumiza sana ila haikunikatisha tamaa. Hii ilikuwa mwaka 2009. Baada ya miaka 3 kupita, watu wale wale walinitafuta na kunilipa pesa, tena kwenye ratiba nikawekwa wa kwanza kuongea. Kuna wakati watu hawataona thamani yako, sio kwa sababu hawakupendi au wana kinyongo na wewe, bali muda wako haujafika. Wengi wakipitia hatua hii wanaamua kususa na kuacha kunoa uwezo wao. Usipokata tamaa, wale wasiokuthamini leo kesho watakutafuta. Stay strong. Je, wewe umeshawahi kupitia hali inayofanana na hii ambayo mimi nilipitia? Nitafurahi kusikia ukiniandikia kwenye comment ili tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.